lako. Ninakushukuru kwa neema hii ulionipa na nguvu ulionipa. Mfalme wa falme, asante. Niko hapa si kwa nguvu zangu wala kwa uweza wangu, ni kwako Roho Mtakatifu. Asante kwa kuzidi kuniimarisha Baba yangu, tunapoingia kwenye ujumbe, kwa wafundisha watoto wako na hata wanaotufuatilia online. Baba, usiwaache yoyote ambaye tuko naye hapa. Bwana, ukabadilishe maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Somo letu la leo, Our today's subject linasema hivi. says, Kabla ya mateso, before suffering, kuna sauti there's a voice ya maelekezo of instruction ulisikia. you heard. Kuna taarifa There's a report uliisikia. you hear. Kabla ya kuingia kwenye hiyo mateso, Before you enter in suffering, mwanangu, kabla ya biashara kufa, for your business ulikuwa una died, taarifa. you heard the report. Aiza kwenye ndoto, aiza ulikuwa unasikia sauti. You have heard the voice. Yani hakuna mtu amepitia sehemu eti bahati mbaya. Nobody pass in a bad luck. Changamoto yoyote ile ulioingia, Any challenge that you kuna entered taarifa to, ulikuwa nayo. you had a report. Changamoto yoyote ile ulioingia, Any challenge that you had, kuna sauti ulikuwa unaisikia. you used to hear the voice. Mwanangu ameshuhudia akasema kwamba Roho wa Mungu alinipa taarifa kwamba kuna mbili, lakini hatujui ni wapi. My child told me there's a Kwenda, lakini kuna taarifa. Wengine wanaota wanakula vyakula, others are dreams. Baada ya muda wanaanza kuumwa. They are started to get sick. Sasa Kapteni, mfano mzuri, kimbia hapa, njoo hapa. Ametupa mfano mzuri sana. Safi kabisa. Anasema aliota ndoto amevunjika nini? Kabla ya mechi usiku. Ina maana alikuwa ana taarifa, hakuwa na taarifa. She had a report. Alipoenda uwanjani amecheza, ameshindwa, si ndio? Amen. She went. Mungu aliingilia kati, ina maana kilikuwa kinaenda kutokea kitu kibaya. Kwa hiyo kabla ya kutokea tatizo, una taarifa. Mungu akubariki mwana. There's a message. Una taarifa wewe. You had a message before. Kabla ya uchumi wako kuharibika, unaona kabisa yani ndio vinaenda, lakini unaanza ndoto za taarifa, unaanza kusikia sauti. You'll start to dream. Zile sauti unazizingatia, na zile sauti inaweza ikaja nzuri ya Mungu. It can come a good report, na inaweza ikaja ya shetani na kwambia nenda. Wewe kwani usi nguvu zako, endelea. Madhabahuni unaenda kutafuta nini? Endelea. Sini, endelea. Mwisho wa siku unapigwa. At the end of the day, you are going to fall down. Nataka nikwambie, hakuna mtu aliyeanguka bahati mbaya. Hakuna mtu aliyeingia kwenye mauti hiyo bahati mbaya. Hakuna mtu aliyevunjika bahati mbaya. Lazima kuna taarifa. It must be a report. Iko taarifa. There is a report before. Hiyo ndoa kuvunjika, huo uchumba kuvunjika, lazima kuna taarifa. Hata kabla ya kuingia kwenye hiyo ndoa ulikuwa na taarifa. You had a report. Lakini hiyo taarifa uliifanyaje kazi? But did you work with that report? Hakuna mtu ameingia kwa ajali. Nobody entered accidentally. Mwamsha naye lala, mwambie wewe hapo ulipo, hapo unakoteseka, kuna taarifa ulikuwa nayo. Kama sio ndoto ni sauti, kama sio sauti ni picha. Kwa hiyo nataka nikwambie, ulimwengu wa roho wanangu ni ulimwengu halisi. Ukifanikiwa rohoni na mwilini unafanikiwa.
Ukiona rohoni, in the realm of spirit, ukiona rohoni ueleweki, the same. Na mwilini ueleweki. Sasa Now, kufukuzwa kazi haijaja kama ajali. It doesn't come with accidentally. Ulipata taarifa. You had a report. Mungu alikwambia. God told you. Roho wa Mungu alisema na wewe. Holy Spirit. Iwe kupitia mtumishi wake. Through your pastor. Ulifanyia kazi. Did you work on it? Roho wa Mungu wakati ananipa huu ujumbe, when the Holy Spirit gave me this message, nilikaa kama nusu saa na tafakari. I was about in half an hour. Nikasema kumbe hakuna mtu aliyeingia kwenye matatizo bahati mbaya. Nobody entered in suffering Hayupo. accidentally. Kuna taarifa. There is a report. Lazima utasema kabla ya kuingia nilikuwa naota hivi. Before I entered, nilisikia sauti ikinikataza. Moyo wangu ulikuwa hauna amani. And my heart doesn't have peace. Nikajilazimisha. And I forced myself. Tunao watu wanaoingia kwenye ndoa. We have people enter in marriage. Kwa kulazimisha. By forcing. By forcing. Unaona kabisa moyo wa baridi. Mama, uliingia kwa kulazimisha? Si kwa kigeregere ndani. Si ndio? You enjoy while you're in. Mwanangu, si uliingia kwa kulazimisha? Will you force? Kwa kigeregere ndani. Ulichoenda ukikuta, lakini ulikuwa una taarifa. Nilikuwa nayo. Alipata taarifa anakoenda. Mwanangu, kupata taarifa unakoenda? Haukupata taarifa? Ukupata? Sasa hivi unamlilia nani? Hameje, unamlilia nani? Unamlilia nani wewe? Tunamlilia Mungu, si ndio? Amen. Mungu anakosa? Alituambia sisi tunatakiwa tuombe rehema. We have to beg for mercy. Do you understand? Mama anacheka. Kwani wewe uko na taarifa? Uko nayo? Utukufu wa Yesu. Mimi kwa kweli namshukuru Mungu, taarifa nilikuwa nayo, ila kwa katika maombi niliokuwa nimeomba niliomba kibali mume nipate wa aina nilioomba na nikapata. Ukapata huyo? Nikapata, ila kuna vingine ambavyo sikuomba, kwa hiyo taarifa hiyo imenikuta. Kwa hiyo unalia, lakini unajua kabisa, lakini Mungu hapa nilikosea mimi. Anakosa. Amina. Ndio hicho Roho wa Mungu anachotuambia. Hata unayenifuatilia, even the one you hapo ulipoingia kuna taarifa. Where you enter, there's a report. Ulikuwa nayo. You had it. Kwani Mungu anasema na Adamu na Hawa. Walikuwa hawana taarifa. Walikuwa hawana taarifa. Walikuwa nayo. Wakaruhusu taarifa nyingine kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Jamani, haya mambo yapo. Amen. These things are there. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1. Some. Neno la Mungu linasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliwafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda. Hivi ndivyo alivyosema Mungu. Taarifa ya Mungu inasema hivi. The message of God says like this. Na ndio uko hapa mama, nataka nikwambie, taarifa ya Mungu amesema nenda ukazae na kuongezeka, ukaijaze nchi, ukawe wa mataifa. Hiyo ndio taarifa ya Mungu inavyozungumza. That is the message of God. Lakini angalia shetani alipokuja. Just look at the devil. Kaja na taarifa yake. He came with his own report. Akasema hakika hamtakufa. And he said, mtafanana na Mungu. You won't die. You will look, you resemble God. Wewe unataka kufanana na bosi wako, wewe ni nani? You want to look like your boss. Who are you? Eti mwanangu, umuone mtu pale amekuja naye amefunga kiremba ofisini kama wewe.
You say somebody amevaa kama wewe, anataka afanane kama wewe, hapo anafika kama wewe, muda kama wewe unaofika, labda mnapishana mlangoni, mnafungua ofisi pamoja, utajisikiaje? Wewe unataka kufanana na bosi wako. Ndio watu, ugonjwa wa watu wengi, ugonjwa wa watu wengi, kutaka kujifananisha na bosi wako. Mungu anasema fanya kitu kwa cha mwingine kwa uaminifu, ndipo atakapokupa cha kwako. Amen. Wewe uko hapa ni kwenye ofisi na wewe naye umeshaanza kupaka wanja kama bosi. Umeanza kwenda kusuka zile yebo kama bosi. Hayo bosi amefika ni ndani huko, mule ndani unaangalia leo ametoka amechanaje, na wewe unashika, mna mashindano sasa. You start to compete to each other. I say, mbona tunajichelewesha? Wakati wa kuwa kwa bosi ni wakati wa kufanya kazi. Amen. Ni wakati wa kupambana kufanya kazi. Amen. Ili uweze kuaminiwa, that you can be trusted, uweze kupata cha kwako. so that you can get yours. Hiyo ndio taarifa tulionayo. That's the report. Hatuna taarifa ya kushindana na bosi wako. Amen. Of compete. Mwambie jirani, nani anayeshindana na bosi huyo? Ask your neighbor who is compete with the anasema hakika mtakuwa kama Mungu. Hapa ndio watu tunakosea. Here's where we made a mistake. Mama, mimi najua umewekeza miaka mingapi. Najua hiyo miguu imekaa kwenye maji ukisoma ukitafuta hiyo masters CPA ukiitafuta hiyo, mimi najua. Hadi mimi natoka tunataka mama Tunsu, mimi namzidi. Unajua mama Senkuku umepambana kwa muda gani? Hapa ndio tunakosea watu. Mimi natakiwa nijifunze kwa mama Senkuku, natakiwa nijifunze kwa Tunsu, natakiwa nijifunze kwa mtu mwingine aliyenitangulia. Amen. Ugonjwa wa taarifa ndio unakujaga hapo kuharibu tena. Taarifa nyingine zinakuja hapo, shetani anakuwekea kwamba anakuzidi nini? Anakuzidi nini? Ni binti wa kazi ndani. Kwani mbona wewe ni mzuri kuliko yeye? Anakuzidi nini? Mnaanza kupigana vikumbo humo ndani. Na huyu mama, niletee maji, unaona anajizungusha. Mke achukue mwenyewe. Why don't you take yourself? Hapa ndio taarifa zinakuja nyingine. Shetani anakupa taarifa, kwani anakuzidi nini? The devil give you the report. Starting to talk to you in your head. Jamani, kabla ya tatizo kutokea kuna taarifa. Before suffering, there's a report. Ziko taarifa. Tusidanganyane. We don't want to lie to each other. Halipata taarifa kwamba na nyinyi mtakuwa kama Mungu. Report. Mtayajua mema na mabaya. You'll know good and evil. Wakabadilika. Wakaziacha zile taarifa za mwanzo za Mungu. Wakashika taarifa nyingine ambazo ziliwapoteza. Na ndio ugonjwa wa watu wengi. Wameacha taarifa nzuri walizoingia nazo kwenye kazi. They leave the good report whereby God from their way. Walipokaa pale wakasema, mbona wewe unafanya kazi sana kuliko bosi? Yaani unajituma, kila sehemu upo. Akapata taarifa nyingine kwamba una uwezo na wewe wa kwenda kufanya cha kwako. Una uwezo wa kwenda kufungua. Wewe. Shetani anakupa taarifa kupitia watu. Sitaki kujua hizo taarifa zimetokea wapi. Iwe kupitia watu. Sababu shetani naye hutumia watu. Even the devil can use ili kuja kukuharibu. So that they can destroy. Sasa anakupa taarifa ambazo zinakuharibu. Give you report which will destroy you. Na ndio maana wewe uko hapa. Ulikopita kwenye hiyo changamoto kuna taarifa. There's a report. Ulikuwa nayo. You had it. Leo tukiwaambia wakina Adamu na Hawa hamkuwa na taarifa. Hawakuwa nayo. Walikuwa nayo. Sasa angalia
They had a report. Walivyochukua taarifa ambayo haikuwa nzuri, walienda kwenye mateso. Bwana akasema, kwa kuwa umeamua kumsikiliza huyu mwanamke, hakika utakula kwa jasho. Na wewe mwanamke, kwa kuwa umemsikiliza nani? Nyoka. You woman, because you have listened. Nami naweka uadui kati yenu. And I will put you. I say, kuna taarifa ambazo zimebadilisha maisha ya watu hapa. There are some reports whereby umeisikia ukaifanyia kazi, hiyo taarifa ikuwa nzuri. And do you work on it, which is, unajua aliyekuletea taarifa ni nani? Do you know who brought for you that report? Mungu anapotupa taarifa tunaifanyia kazi. As the report, we have to work on it. Shetani alimfuata na Yesu akamletea taarifa. Followed Jesus and give him the report. Akasema, kama ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mkate. If you're the son of God, akamwambia, hizo taarifa zako ulizokuja nazo, mimi nina taarifa za Bwana wangu Yesu Kristo. Anasema hatutaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa Bwana. Hiyo ndio taarifa tulionayo. Amen. Wewe una taarifa gani ndani yako? Which report do you have inside you? Oh, najuta. Oh. Lewina, unajuta? Hapana. Hapana. Ukuwa na taarifa? Nilikuwa nayo lakini sijuti. Report. Kila siku unalia machozi tu. Kila siku unalia? Namuosha Yesu miguu. Sio hayo. Wewe sio dada yake Lazaro. Hallelujah. Amen. Na wewe fanya ya kwako nyakati hizi, si ndio? Kwa taarifa ambayo uliipata, which you had, ukuifanyia kazi, which you did not work on it, ndio maana imekufikisha hapa. That's why it brought you here. Jamani, si watoto wapo? Amen. Hawa watoto ulivyowapata, kwani walikuja kama embe? You have children. Did they came? Wanangu, mtoto alivyokuja nilikwambia huyu mtoto wa namna gani? Mtoto wa baraka, si ndio? The blessed child. Ni mtoto wa baraka. Alivyokuja sio wa baraka. Ni wa baraka. Ina maana si amepata taarifa kabla hajaja? It means you got the message. Amepata taarifa kabla? Came. That was a report. Kwa hiyo hebu mwambie jirani, mtoto wako huyo alikujaje? Kama embe tu, alidondoka tu? Au kama jiwe? Kweli? Una taarifa naye? Do you have a report from? Mwanangu, ukoambiwa kama ni mtumishi wa Mungu? Have you been told that? Mliambiwa? The servant of God. Sasa hebu niambie, hiyo taarifa tulivyoipata tuliifanyia kazi? Did you work on it? Mungu anapotupa taarifa ina maana tufanye kazi. It means that we have to work on it. Ukisikia amekwambia huyu ni mtumishi wa Mungu, utampeleka garage? Will you take him to garage? Ina maana Grace hapa alipo, ina maana unamchukulia Biblia, ina maana unakuwa unamsomea maandiko. And you start to read for him. Kila siku kwa kulala unamsomea andiko, utamsikia anacheka na furahi, kwa sababu ni roho iko ndani yake. Mwili ni mdogo lakini roho ni kubwa. Jamani, mnanisikia wazazi? Do you hear parents? Vyuma ni vizito. Hivi ukiwa mjamzito, si ndio? Alafu huyu baba anakuwa anaikataa hiyo mimba, anampiga huyu mama, anafanya vurugu. Kwa nini mtoto akitoka humo, baba akijaribu kubeba mtoto analia? Ina maana mtoto huwa anasikia akiwa ndani ya tumbo. Ndio maana unaambiwa wewe unamsemesha, unaongea naye. Wangapi mnafanya hivyo? Mwambie mwanangu nakupenda, Yesu anakupenda. Yuko tumbo liko huko. Nataka nikwambie kuna roho huko ndani. Amen. Hiyo roho inaelewa. Utasikia tu Yesu anakupenda, unasikia kana ruka kanacheza hivi.
Jesus loves you. Lakini mtoto anatoka na taarifa za kukataliwa. When the child come out with the reports of refuse. Mtoto anatoka na taarifa za mama kupigwa. Niambie, mtoto anatoka na uchungu. Will that child come with the... Mtoto anatoka na hasira. Kwa sababu kuna taarifa alikuwa anazisikia. Wewe, mimi nataka nikwambie, umeona hilo tumbo tu liko hivi, halafu unaendelea kumwaga maneno, wewe baba, kwanza mbaya sana na hilo tumbo lako liko kaa, yani hata sielewi, unaenda mbele unarudi nyuma. Yani bora ujifungue haraka haraka tu, sio umebeba nini? Mbona wenzako matumbo yanakaga hivi? Unaanza kuchonga haka katoto ndani mule kanakaka, anaanza kusema huyu ni baba yangu kweli ama ndio anasema hivi? Mko hapa ambao mimba zenu mliteseka sana, huyo baba alikusumbua, nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Huyo baba alikusumbua sana, usiogope. Alikusumbua sana, akawa anataka kukataa, wengine anaondoka, anakuacha. Unahangaika, unaenda kuchukua bakuli kwa jirani. Mimi nataka nikwambie, unapomfanyia huyo dada, huyo mtoto atatoka humo ndani ana hasira. Kwa sababu ana taarifa zote unazomfanyia huyo mama. He had the all report that you used to do to his mother. Hakuna kitu kinatokea kama ajali. Thing is happening. Unanielewa? Amen. Roho wa Mungu amenituma leo nikwambie, hakuna kitu kinatokea kama ajali. Nothing happened accidentally. Zote kuna taarifa. All of it, there is a report. Kuna taarifa zilikuwepo. There is a report. Sasa wewe una taarifa gani? Which report do you have? Nzuri ama mbaya? Is it good or bad? Kama ni nzuri ifanyie kazi. If it is good, just kama ni mbaya, if it is bad, achana nayo. leave it. Isikutese. We muangalie Mungu anasemaje. You just look. Sisi ni tunda lake Baba yetu wa mbinguni. We are the fruit of our Father in heaven. Wewe ni mwana wa nani? Wa Mungu. Inatakiwa umsikilize nani? Mungu. Huyo mwimbaji akasema, msikilize Mungu. Msikilize Mungu. Sikia sauti yake. Sauti yake Baba. Sikia sauti yake. Alijua kuna sauti nyingi. He knows that there are so many voices. Sasa tunaenda kuangalia kuna sauti ambazo zimewafanya watu leo wakae hapo wawe kama walemavu. Some voices which make people to stay. Umevuka mtihani. Kwa sababu ulisikia sauti ukainuka, ukaenda kufanya. And you decide to do. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 1 mstari wa 5, maandiko yanasemaje? Anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka nalikutakasa. Amen. Before I formed the veil, I knew. Nisome. Amen. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Ndio. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Taarifa iliyoko mbinguni inasema kabla sijakuumba katika tumbo Mungu alishakujua. Ndio taarifa iliyoko. From the veil. Na taarifa nilionayo amekuweka kuwa nabii wa kimataifa. Ndio mbingu zinasema. Ndio taarifa yako. That is a report. Mfanya biashara wa kimataifa. Ndio taarifa inayosomeka mbinguni. Mama, mbinguni usomeki kama ulivyosomeka huku. Unasomeka wewe ni wa kimataifa. Amen. Anasemaje? Akasema, Bwana, tazama mimi ni mtoto wala siwezi kusema. Hiyo ni taarifa aliyoipata hapa duniani. That is the message he got from this world. Sijui una taarifa gani? I don't know which report do you have.
you got from this world. Anasema Bwana. Ndipo niliposema Bwana Mungu. Bwana Mungu. Tazama. Siwezi kusema. Maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia. Nani aliyemwambia kwamba yeye ni mtoto? Hiyo taarifa ya kwamba wewe ni mtoto nani kasema? That report from beginning. Who said that? Nani kakwambia wewe ni mtoto? Who told you you're a child? Imekuja tu mwanangu, imekuja kwamba wewe ni mtoto, huwezi kusema. You cannot talk. Shetani amekuletea taarifa. Na ndio maana hata leo unayenifuatilia, Shetani amekuletea taarifa ya mazingira. The one who is following me. Somebody, the devil brings anasema tazama wewe ni mtoto. Kwa hiyo tunao watu wanaojiita watoto, wanaojiona watoto, wakati mbinguni ni watu wazima, watu wakubwa, watu wa kuleta mabadiliko. The people who can bring changes. Tunao watu ambao wakuajiri maelfu, mamia, lakini bado wanajiita watoto kwa taarifa waliozipata. But they called themselves a child because of the report which they had. Mama, unaelewa? Unaelewa vizuri? Tunao watu wanaojiita, we have people who call themselves child. Wakati mbingu zinasomeka kwamba wewe sio, ambaye unaweza ukawaajiri watu kwenye hilo shamba. Unajua mimi nataka nikwambie, huko ulipo huko unaweza ukawaajiri watu wengi, ukawa na kampuni, ukawa na matrekta, lakini kuna sauti inasema but there's a voice, wewe huwezi, wewe bado ni mtoto, you cannot do because you're still young. Wewe utapata kweli, utapata mtaji huu, wewe bado. Hiyo ndio taarifa ulionayo. For you not yet. That is the report that. Na ndio watu wengi wamefungwa na hiyo taarifa. That is why so many people are tied with that report. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Nimemsoma Yeremia, anasema nalikujua kabla hujatoka tumboni mwa mama yako. Taarifa iliyoko mbinguni, ndio maana mpaka sasa hujafa, ni ya kwamba wewe ni mfanyabiashara wa kimataifa. Amen. Hiyo ndio taarifa iliyoko. That is the report which it is there. Taarifa iliyoko, wewe sio wa kawaida. You are not. Wewe ni mtumishi wa kimataifa. Ndio maana leo hii huo ugonjwa haujakuua. That's why hiyo ajali haijakuua. Mungu anataka uende na taarifa iliyoko mbinguni uichukue iwe yako. Taarifa ya mbinguni uichukue iwe yako. Amina. Sijui kama naeleweka. Amen. Au nimekurudisha kijijini huko? Nimekurudisha wapi? Mweze jani, apostle amekurudisha wapi? The apostle take you back to your village. Wewe kamata neno leo. Wala wewe kamata hili neno. Haya mengine utaenda kuwaza nyumbani. Wewe kamata neno leo upone. Bwana ananiambia hivi, wewe sio wa kawaida. Wewe ni wa kimataifa. Mawazo ama taarifa zilizoko ni taarifa za mbinguni. Ya kwamba Mungu alikujua. Amen. Ya kwamba wewe ni nabii wa kimataifa. Fanya biashara wa kimataifa. Kama ni kazi za kimataifa. Kama ni ndoa ya kimataifa. Kama ni watoto wa kimataifa. Amen. Kwa nini nisitembee kwamba mimi sio wa kawaida? Yaani ukinigusa ni kweli. Kuna mahali napita najitahidi, lakini siwezi kukubali taarifa za adui, kwa sababu taarifa za adui anasema kwamba mbona una hata baskeli, utanunua gari, utaweza. Hapo anakurudisha kwenye familia yenu. Ni nani aliyeweza kumiliki baskeli? Ni nani? Kwa hiyo anaanza kukupa taarifa za familia yenu. Kuanzia leo mwambie nimempata Yesu na nimehama, nimeingia kwenye ufalme wake wa mwana wa pendo lake. Mimi taarifa ninazoangalia kutoka juu. Hii ndio imewatesa watu wengi. This torture many people. Shetani amewafunga kwa taarifa za mazingira. The devil tied you with the report of environment. Hivi nitaweza kumiliki kweli haya makampuni yote? Will I be able to
Wakati Mungu amesema kila utakapokanyaga nyayo za miguu yako nimekupa kupamiliki. Haise, ukiwa na taarifa za Mungu, taarifa za wanadamu hazitakushinda, hazitakuangusha, hazitakuweka chini, kwa sababu unazo taarifa za Bwana. Hapa ndipo unapoenda hospitali, daktari anakupima, anakuambia una kansa, alafu anashangaa unacheka. Hasema inaonekana wewe ni jasiri, mbona unafurahi? Unasema hii ni taarifa ya kweli, lakini nataka nione mbingu zinasemaje juu ya afya yangu. Mbingu inazungumza nini juu ya afya yangu? Mbingu inasema nini juu ya afya yangu? Unanielewa? Do you understand? Kuanzia leo futa hizo taarifa ulionao za mazingira. Amen. You have to wipe all the reports that you have from your environment. Mume wako anaenda kumiliki hiki, unaanza kuangalia mazingira. Mwenyewe hata kibarua hana. Angalia kaka yake naye hapo hapo nyumbani. Wadogo zake naye ni hapo. Yeye ndiye anafanyika. Baba anaongea, itawezekana kweli? Wewe una taarifa za mazingira ambazo shetani amekutengenezea. Kuanzia leo futa hizo taarifa, alafu rudi kwa Bwana Yesu. Anasemaje? You just go back to Jesus. What does he says? Tunao watu ambao wanajiita bado watoto hapa, wakati mnatakiwa muajiri watu wengi nyuma, msaidie. To hire so many people. Kuna watu wamelala makaburini kule wanalia. There's some people who vilio vinalia. Kwa nini unasikia vilio? Wewe unafikiri mateso yameanza? Unafikiri mateso yameanza? Do you feel that the torturing starts? Kumbuka Mzee Ruge anasema alisikia sauti ya vilio vya ajabu huko chini. Unafikiri mateso yameanza? Kuna watu wanakumbuka, wanasema Bwana uliniweka kweli, umenipa huu uwezo, nikauona kama mdogo. Mimi nilikuwa najiona kama mdogo, mimi nilikuwa najiona kama mtoto mdogo. I just look at myself and feel young. Ilitakiwa niinue makanisa kule nyuma. Kumbe ilitakiwa ni support watumishi wa Mungu, kazi ya Mungu iende. Kumbe ilitakiwa niinue falme wako kwa uwezo ulionipa. Baba, nipe hata sekunde nirudi. Nitatembea dunia nzima kwa siku moja. Lakini Bwana anasema hapana, hiyo nafasi nilikupa, lakini imeisha. Imeisha. It cannot come again. Unanielewa? Amen. Kazi, taarifa tulionayo kwamba Mungu ametuleta hapa tumtumikie. Hiyo ndio taarifa tulionayo. God brought us here so that you can serve him. Tumtumikie. So that you can serve him. Sasa ukishatoka hapa, ni utaanza kwenda kuangalia, unaoneshwa kule. Ulitakiwa ufike hapa. Ulitakiwa ufike hapa. Ulitakiwa uende hapa. What we are supposed to do. Lakini ukawa unajiona wewe ni mtoto. But you look at yourself as a child. Bwana, mimi siwezi kusema. Myself, I cannot say. Siwezi kusema. I cannot even speak. Mimi ni mtoto. I'm still young. Nitaendaje kuitangaza mimi biashara hii? Siwezi. Bwana anasema lakini usiseme wewe ni mtoto. Don't say that you are a child. Maana nitakuwa pamoja na wewe. I will be with you. Nikikupa ujumbe, wewe ujumbe hauendi bure, utakuwa pamoja na mimi. Nitakutuma kwa yoyote ninayemtaka, utaenda. For anyone who I want to. Kumbe watu wanahitaji utayari tu wa taarifa kufanyia kazi. Utayari wa taarifa. Umesikia taarifa, unaifanyia kazi. You have heard the report. Have you worked on it? Ibrahimu, Mungu anamtokea, si anampa taarifa kwamba nitakufanya baba wa mataifa yote. Ibrahim was to be the father of. Alilala ndani. Will he decide to sleep inside? Kwa hiyo tunao watu ambao wamepewa pia ujumbe wao kwamba wewe ni mfanyabiashara wa kimataifa, wewe ni mfanyakazi wa kimataifa, wewe ni mkulima wa kimataifa, lakini wamekaa wanasubiri yatokee. So that it can come. Mwambie jirani, acha kukaa. Ni kweli umeipata taarifa, ifanyie kazi. When you get the report, ifanyie kazi. Amesema Bwana, mimi siwezi kusema. Nenda. Yeremia anaambiwa nenda. Go. Jeremiah have been told to go. Bwana, mimi sina mtaji. Wewe. You start complaining that I don't have a capital. Hauna mtaji. You don't have capital.
Ni kweli una mtaji. Taarifa, si unamwambia baba, mimi natembea na taarifa ya mbinguni. Kwamba mimi ni tajiri wa kimataifa. Ni kweli na shilingi 20,000, lakini mbingu zinasemaje? Mbingu zinasemaje? Zina taarifa yangu. Mimi naendelea na 20,000 yangu na kwa uaminifu mbele za Bwana, kwa sababu mbingu inasema mimi ni mfanyabiashara wa kimataifa, mimi ni mchezaji wa kimataifa, mimi ni mfanyakazi wa kimataifa, ndio natembea nayo. Mimi naenda na taarifa hii. Shetani anawaletea taarifa nyingine, anawavuruga. Brought for you the bad reports. Hii biashara itakufa. Itakufa. Angalia mama yako naye alikuwa anaanzisha biashara zina all this business are going to itakufa. Itakufa. Ndio taarifa ulionayo. That's the message that you have. Taarifa za magonjwa ndio ulizonazo. Report of diseases that kwamba kansa ilimuua mama. The cancer killed the pressure ilimuua baba. Pressure even killed. Ikamuua mdogo wangu. And also my young. Ikaua huyu. Ndio taarifa ulionayo. Lakini leo hebu geuka ukutani. Mwambie Bwana, mbingu zinasemaje juu ya afya yangu? Mbingu zinasemaje juu ya uchumi wangu? Mbingu zinasemaje juu ya mafanikio yangu? What does it say about my prosperity? Na watu wengi wamejaza taarifa za kushindwa. So many people have a report of defeated. Yani ni bora nisipoteze kaugali kangu. Mimi napata kaugali kangu haka. Mwenzangu uende ukaanzisha hizi biashara kubwa. Weka hapa. Kaa tu hapa. And you're starting murmuring that I want ndio taarifa ulionayo. Mtaji unaongezeka, unanunua vitenge unavaa, unanunua suruali tu wewe ni kubadilisha. Unavaa. Lakini kumbe Mungu amesimama kwa uaminifu na wewe, anataka akuinue. Lakini unasema tazama Bwana, mimi bado ni mtoto. Wakikutazama kumbe umekuwa kwenye ulimwengu wa roho, wewe sio mtoto tena. Taarifa ulionayo ni kwamba utakufa njaa. Hiyo ndio taarifa ulionayo. Kwamba itakuwaje? Wakati taarifa tulionayo, maandiko yanasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Hakiwa na shaka moyo wangu hauna furaha naye. Leo tunawapata watu wa design. Wapo? Hamna. Wana taarifa nyingi. Wana taarifa nyingi. Strong in faith. Hata unamwombea mtu hatapona huyu. Sidhani kama hawezi. Hatapata. Hawezi. Taarifa ulionayo ni kushindwa. The message which you have is to be defeated. Hiyo ndio taarifa ulionayo ndani yako. Sishangai kuona hata vitu vyako haviendi, kwa sababu taarifa ulionayo ni kushindwa. Kwa hiyo siwezi kushangaa. Sishangai. Lakini ukisimama, ni kweli huyu mama anasimama, anakuwa mzima. Huyu anapona, atakufa, anapona. Ndio mbingu zinasema hivyo. Kwa hiyo na yeye akitoka hapa anaangalia mbingu ndio zinavyosema. Amen. And when she got from here, wewe ni mshindi. The heaven that said the truth. And she trusted on mbingu zinazungumza. Sijui wewe unazungumza lugha ya wapi? I don't know which language are you. Ni lugha ya hapa. Is it the language hawa wa Makonde, wa Masai au is it the language of these people? Repako sakataya, lugha ya imani. Amen. The language of faith. Hallelujah. Hallelujah. Pamoja na usizungumze lugha ya kwetu. Don't talk the language. Tunazungumza lugha ya ushindi. We are talking the language of victory. What does the heaven say? Mnasikia jambo? Mnasikia? Yaani ukiona nasisitiza jambo kamata. Sielewi wala sio mimi hapa. Nikishatoka hapa ndo namkuta pale aposto sasa hapa. Lakini sasa hivi kakamata kiti mwenyewe. Amen. Hacha taarifa hizo ulizonazo. Anasikia mama. Anasikia. Just leave the report which you have. Mataarifa ya kufa. Hacha. The report of death. Leave it. Mwangalie Bwana. Just look at God. Anasemaje? What does he say? Ndio maana leo uko hapa. That's why you are here. Ndio maana ukufa. That's why you ndio maana uko hapa.
That's why you are here. Mwambie Bwana, unasemaje juu ya kuishi kwangu? Atasema nimekuongezea miaka. And say I will add it for you years of your life. Tuache kusikia taarifa za uongo za shetani. Stop hearing the voice of devil. Kila saa unaenda kuchungulia kwenye debe la unga. Mama, hii si itakuwaje? Hii itakuwaje? Maisha magumu. Ndio taarifa ulionayo ni ya ugumu. Lakini nataka nikwambie, taarifa aliyokuwa nayo Yesu, kwa sababu Yesu anakaa ndani yetu, mikate 5, samaki 2, mnaweza mkala watu 5,000. Kata ya baba.